Mheshimiwa Spika, mimi pia ningependa kuchukua nafasi hii kuchangia kwa hili mjadala ya maana sana. Lakini mbele ya hayo, mimi ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukrani kwa watu wangu wa Sotik ambao waliona ni heri wanipatie fursa ili niweze kuwahudumia. Nataka kumpongeza sana Bwana Spika. Mimi baada ya kujaribu mara 4, mara ya 5 watu wa Sotik wamenipatia fursa hii. Mimi ningependa kutoa shukrani sana na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye mwenyewe alinipatia nafasi hii ya kuhudumia watu. Kwa hivyo leo ni siku ya maana sana kwangu kama mwakilishi wa Sotik ili niweze kuzungumza na watu wa Kenya. Nafasi hii ya kuchangia kwa hili mjadala, kwanza nitoe shukrani sana ya kipekee kwa Mheshimiwa Yusuf Hassan. Mimi najua ni veteran, ni mtu ambaye amefanya kazi kwa nchi hii na ninatambua yeye, ninakupatia heshima. Kwangu leo Mheshimiwa Yusuf, Bwana Spika, ninamchukua kama shujaa ya nchi hii kwa sababu ametetea tamaduni zetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Yusuf, tunakupongeza sana, Mungu akubariki. Bwana Spika, kubuniwa kwa Baraza la Kiswahili katika nchi hii ni jambo la maana sana. Na mimi ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kuweza kushukuru mwanzilishi wa taifa la Tanzania, marehemu hayati Nyerere, kwa kufanya kitu la maana sana. Kwa sababu wakati alianzisha Kiswahili na akahakikisha ya kwamba watu wa nchi hiyo wanaongea Kiswahili. Mnajua ya kwamba umoja ya Tanzania wako mbele na tungependa kushukuru sana. Kuna watu wa Kenya pia wamechangia kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Moja ni Ali Masrui ambaye ni marehemu. Ali Masrui alifanya kazi, akaandika vitabu, lakini ametuacha. Tungependa kuwa na watu kama hawa, lakini tungependa kupongeza kwa kutupatia nafasi. Jambo la maana kwa baraza la mawaziri, Bwana Spika, ni kwamba itatoa mwelekezo, itatoa mikakati ya namna ya kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tungependa kupatia nafasi hii ili tuweze kupanga sasa mambo ya nchi hii. Nataka kushukuru pia kwa sababu tunajua ya kwamba tukishapata baraza la mawaziri, baraza la Kiswahili, tunajua ya kwamba tutapata mwelekeo wa lugha. Mimi ningependa kusema tu ya kwamba Mheshimiwa Spika, nchi hii tushukuru wananchi wa area hii ya Kenya. Kwa sababu wakati huu sasa watu wa Kenya wengi wanaongea Kiswahili. Kabisa, Kiswahili ni lugha ya nchi hii. Ile shida ambayo tumekuwa naye ni mwelekeo, namna ya kutumia lugha sanifu. Tunajua lugha ya Sheng itakuja kumeza Kiswahili kama hatuwezi kuchukua hatua. Kwa hivyo Mheshimiwa Yusuf, tungependa kuona ya kwamba unachukua hatua nyingine ili uweze kuweka mjadala hii iwe kwa msaada, au kwa vile mwingine amesema, mheshimiwa mwingine amesema, tutafute namna ya kuweka vipengee kwa lugha, kwa sheria, ili tuweze kuingiza lugha ya Kiswahili hapa. Bwana Spika, mimi nataka kusema ya kwamba nataka kuunga mkono mnenaji mwingine ambaye alisema mahakamani, lugha ambayo inatumiwa mahakamani ni ya Kiingereza. Sasa mimi najua ya kwamba wale ambao wanahukumiwa bila kujua lugha gani imesemwa. Wanaambiwa tu enda kwa jela, ambiwa mmeweka fine, alafu wakili anamueleza. Kwa hivyo inafaa sisi tuanze kuchukua nafasi kama serikali, tuone ya kwamba Kiswahili imetumiwa. Bwana Spika, hata standing orders ambayo tumeambiwa iche haraka kwa lugha ya Kiswahili tuweze kutumia Kiswahili. Mheshimiwa Sigei, kanuni zetu za bunge tayari ziko kwenye lugha za Kiswahili. Ndio. Kwa hivyo hatutumii, lakini ningependa kwa Bwana Spika tuone kama bunge tuweke siku moja kwa mwezi
siku moja kwa mwezi itumiwe kwa wiki, Kiswahili iweze kutumiwa kwa bunge hili, ili tuweze kuona ya kwamba sisi tuko serious kwa kuweka lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba naunga mkono hoja hili, lakini nataka kupongeza mashirika mengine kama Radio China, kama BBC, kama Sauti ya Amerika, kwa sababu wametusaidia sana kuendesha lugha hii ya Kiswahili. Nataka kushukuru Bwana Spika, siku ya leo naunga mkono sana hii hoja ya Mheshimiwa Hassan, na mimi nasema tumeshukuru sana Mheshimiwa Hassan, enda step moja ingine ili uweze kuweka lugha hii kwa sheria. Asante Bwana Spika. Asante sana, vyema. Sasa nafasi hii tulisema ni ya Mheshimiwa Haika. Bwana Spika, na mimi nataka kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kunipatia fursa ya kuweza kuzungumza. Nimekuwa nikisubiri kwa muda ili nipate fursa hii hata mimi niweze kuchangia, na namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba leo imefika. Kabla sijaongelea hoja ya leo, nataka nichukue fursa hii ni washukuru watu wangu wa Taita Taveta kwa kuweza kunipatia kipindi cha pili ili niweze kuwatumikia kama kiongozi wao mara tena. Nawashukuru sana, na ninataka kuambia kazi ile njema tuliweza kufanya tutaifanya tena na zaidi. Nikirudi katika hoja yetu ya leo, nataka kutangulia kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Yusuf kwa kuleta hoja hii ambayo ni bora sana ya kuweza kuundwa kwa baraza ambalo ni la lugha ya Kiswahili. Kiswahili jamani, kitukuzwe. Kiswahili ni lugha nzuri, na Kiswahili imetambulika katika nchi yetu ya Kenya kama lugha ya taifa. Na basi Kiswahili ikiwa kama lugha ya taifa katika nchi yetu ya Kenya, haijaweza kutiliwa maanani, haijaheshimishwa kulingana na vile imetambuliwa kama lugha ya taifa. Na kukipatikana baraza hili, basi litaweza kuweka mikakati thabiti ambayo itaisababisha hii lugha yetu ya Kenya iweze kupendwa, iweze kuwa na watu wengi ambayo wataienzi, iweze watu waweze kujivunia hii lugha ya Kiswahili. Lugha hii ya Kiswahili ni lugha ambayo inaweza pia kutumika kuunganisha Wakenya. Tukiwa kama nchi yetu hii ya Kenya, tunajua vyema ya kwamba yako makabila mbalimbali, lakini kuna jambo moja ambalo linaweza kutuunganisha. Lugha ni moja ya jambo ambalo linaweza kuunganisha watu, na lugha ya Kiswahili inaweza kutuunganisha. Na si Kenya peke yake, Afrika nzima, hata mashariki tunaweza kuunganishwa na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mimi naunga mkono sana nikisema ni wakati wa sawa ya kwamba hili huu mpango mzima wa kuweka hili baraza iweze kufanyika ili lugha hii iweze kutukuza katika Kenya yetu. Nataka kumushauri pia mheshimiwa kwa kumweleza, baada ya hapa tumekuwa tukiyazungumza hapa bungeni na mara nyingi yanaishia hapa. Basi ni wakati tuweze kwenda hatua nyingine tena mheshimiwa. Baada ya hapa uweze kufuatilia ya kwamba yale tunayanena hapa tuweze kuyatenda. Hii lugha tuweze kuhakikisha kwamba inazungumzwa, watu wanajivunia, mikakati bora, watu wanaweza kujifunza, ili tuweze kuimarisha Kiswahili na Kiswahili kiwe bora katika nchi yetu, na tuweze kuona Kiswahili kikituunganisha kama Wakenya.
Asante Bi Speaker kwa fursa hii, na asante kwa kuniweza kunipatia nafasi ya kuchangia, na pongezi mheshimiwa kwa kuleta hoja hii. Asanteni sana. Asante mbunge wa Taita Taveta. Mheshimiwa anayefuata ni mbunge wa Ganze ambaye ni Charo Kazungu. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuweza kunipatia fursa hii kuweza kutoa maoni yangu kuhusu umuhimu wa lugha ya Kiswahili hapa nchini Kenya, na pia nichukue fursa hii niweze kumpongeza mbunge wa Kamkunji Mheshimiwa Yusuf Hassan kwa kuweza kuleta hii hoja ya kubuniwa kwa baraza la Kiswahili hapa nchini Kenya. Kama vile wenzangu wametangulia kusema, ni kweli kabisa kuwa Kiswahili ni lugha ambayo inathaminiwa sana hapa Kenya na watu wengi. Ni lugha ambayo inatumiwa na makabila karibu yote hapa Kenya. Na si Kenya peke yake, lakini ukiangalia ukanda wote wa Afrika Mashariki, ukanda wote wa Maziwa Makuu na Afrika mzima kwa jumla, sasa wameweza kukubali lugha ya Kiswahili na wameanza masomo mbalimbali katika nchi zao kuhakikisha kuwa lugha inabobea katika hizo nchi. Lakini la kushangaza Mheshimiwa Spika, hapa nchini Kenya bado tunachukulia lugha ya Kiswahili kama lugha dhaifu, kwa sababu wengi wanafikiria kuwa mtu akiongea Kiswahili huwa hajasoma vizuri, mtu akiongea Kiswahili huwa ana elimu duni. Wakazi wa Kenya, wananchi wa Kenya huwa wanashabikia sana Kiingereza kuliko hii lugha yao ambayo iko ndani ya katiba kama lugha ya kitaifa. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kama kule pwani nimetoka, lugha ya Kiswahili inachukuliwa ama inakejeliwa sana. Hata ukiangalia katika mitihani ya kitaifa darasa la 8 na kidato cha 4, ukiangalia vile wanafunzi wanapita mitihani yao ya lugha ya Kiswahili, utapata hawapati maksi nyingi sana. Japokuwa inasemekana wazi kuwa pwani wanaongea Kiswahili, lakini hali hii hayaonekani katika ile mitihani ya kitaifa, kwa sababu utapata wanaopita vizuri mitihani ya Kiswahili huwa ni shule za kutoka sehemu ya bara, lakini si sehemu ya pwani. Hili ni jambo ambalo lazima kama viongozi tulitilia maanani, na ndio maana mimi nasimama hapa kuunga hoja ya Mheshimiwa Yusuf Hassan ya kusema ni lazima tubuni baraza la kitaifa ili tuweze kuhamasisha Wakenya, tukijumuisha hata wapwani pia, wawe wakiongea hii lugha na waweze kuisanifisha, waweze kuongea kama vile ndugu zetu kule Tanzania tunawaona wakiongea. Hii lugha ikitumiwa vizuri inaweza ikaunganisha Kenya hii yetu. Maana hapa tuna makabila zaidi ya 45 na kila kabila lina lugha yake. Tanzania ninajua wana makabila zaidi ya 50, lakini si rahisi kujua Tanzania kwa kabila gani, kwa sababu wote wameunganishwa na hii lugha ya Kiswahili. Na ninaomba kama imewezekana na baraza la kitaifa hapa nchini limeundwa liweze kuleta Wakenya wote pamoja, waweze kusahau makabila yao, waweze kuwa na lugha moja ambayo itawaunganisha wote kama Wakenya. Mheshimiwa Spika, lugha ya Kiswahili haiongelewi hapa Kenya pekee kama nilivyosema. Saizi hata bara la Ulaya, ukienda kule China saizi wameandika walimu wengi wa Kiswahili wanafundisha wananchi wao jinsi ya kuongea Kiswahili. Ukienda kule Amerika pia utaona walimu wengi wa Kiswahili wamepelekwa Amerika, wanafundisha wa Amerika jinsi ya kuongea Kiswahili. Utaona kuna wasanii waliobobea wa Amerika ambao wameimba katika lugha ya Kiswahili. Msanii kama Michael Jackson aliimba nyimbo kwa lugha ya Kiswahili. Msanii kama Lionel Rich aliimba nyimbo kwa lugha ya Kiswahili, na hawa ni wa Amerika. Msanii kama Rihanna ameimba nyimbo katika lugha ya Kiswahili. Lakini hapa Kenya sisi wenyewe tunadhaalisha hii lugha ya Kiswahili. Watu wanatoka mbali
nchi za mbali wanakuja hapa Kenya kusoma lugha ya Kiswahili. Kuna wanafilamu wale wabobea kutoka Amerika pia, kina Forrest Whitaker, walikuja hapa Afrika, Uganda, na wakasoma Kiswahili na wakatengeneza filamu kama ile inaitwa The Last King of Scotland. Ni wa Amerika lakini wanaongea lugha ya Kiswahili na wanaongea kisanifu. Kwa hivyo mimi naunga mkono sana hii hoja ya Mheshimiwa Yusuf Hassan ya kuwa hapa Kenya pia tubuni hili baraza la Kiswahili ili tuweze kuhakikisha kuwa Wakenya wanaongea lugha sanifu. Hapa Nairobi najua kuna shida kubwa sana kwa sababu hapa Kiswahili wanaingiza shengi kila wakati. Wenyewe wanasema ni Kiswahili lakini mtu ambaye ametoka pwani akisikia vile wanaongea pengine hata elewa hata neno moja ambalo limeongelewa pale. Kiswahili tunasema inaunganisha wananchi. Inaleta ile inaitwa identity kwa Kimbombo. Inaleta uniformity. Na hii itawezekana kama kutakuwa kuna baraza rasmi. Good afternoon. We interrupt normal programming and we shall be crossing over from Parliament buildings and crossing over to Embakasi Garrison to bring you comprehensive